你讲。不要的。因为没时间玩，我叫他代表护理。我叫苏明亮。那么就茉莉的。可能过来会卡。你念的是大哥，你念的是多吉。我那边过来吃。Matoke omchele. Okola wika muna aliwa. Mnye mwe mwenyanja nebijanja. Muno mla aliwa. Na kono zika cha wajira mtuchine. Kaya baka unga o kache. Zoja kum baka unga nebijanja. Opele mchele. Baka unga mchele. Yanguha. Akiwa milioni za njeza. Bi. Ibidi. Bokera vishima. Akiwa sete za nje. Oko mshiza na ilo kungaro mchele. Vitu nye nkiza kampara nkamara Deo kukaruka yo mchalo. Thank you, Kusipitagera. Deo kukaruka yo mchalo. Kukaruka vye vichi. Muzei, mind your business. Mind your business. Niza kuniga. Watch change. Kaunga. Waita. Niza kumsivisa. Emiri angeriwa. Sawa, ni kureta. Ya anguwa, ya anguwa. Chengani. Muzei. Ababi sisi ni bakora mpola. Detail na mad. So, I think. Waita. Ida. Mzee ingayo shauti. Detail bosi. Yeah. Fact. Their food is nice. Nyam. Nasa bien merece. Yo que nazo li mi reintegera. Cheno ya sabi merece. Uwa sabi ka uwa. Uzei, kumiaka juu inatoma ime. Eno mbasa da. Uwa sabi ya ibinye. Uwa nga bidi mweche nyanja. Mawe. Chichin. Ajine njoka. Hei. Yamuri se njoka. Mia. Nyaba biti biyo bimutu biyo bine. Mama. Katimbuchi. Bantu wali ya mkoto ulaga mnia. Wait, Agatonga, Jacukuna Miraz, the Mutanga, and Nogamu Manila.